الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله سبحانه وتعالى na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu, bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunaingia katika mlango wa pili wa kitabu cha Riyadhus Salihin, kitabu ambacho kimeandikwa na mwanachuoni wetu mkubwa al-Imam Nawawi takriban karne saba zilizopita. Na katika durusi zilizopita tulikuwa tukiangalia babu al-ikhlas wa ihdharu an-niyya, mlango wa ikhlas na kuhudhurisha nia katika matendo yote na kauli zote za dhahir na batin. Bila shaka kwa wale tulikuwa nao pamoja, kuna vitu sisi wote tumevipata kutokana na aya na hadithi ambazo zimeletwa na Imam Nawawi katika mlango huo wa al-ikhlas wa ihdharu an-niyya. Na kama tulivyotangulia katika utangulizi wa darasa letu la mwanzo, wakati tunaanza sharhi ya kitabu cha Riyadhus Salihin, tulisema kwamba tunapoingia katika mlango ni tofauti na tutakavyotoka katika mlango huo tulioingia. Ni lazima tutatoka na vitu vingi vya thamani ambavyo vitatusaidia katika maisha yetu na vitatusaidia kutukurubisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mimi mwenyewe binafsi ambaye nahudhurisha darasa hizi nakiri kwamba nimefaidika sana katika darasa iliyopita. Kuna vitu vingi nilikuwa sivifahamu vinavyohusiana na ikhlas na nia. Lakini kwa sababu nilikuwa nalazimika kuandaa darasa ili nije nihudhurishe kwenu, nilikuwa nalazimika kupita katika baadhi ya vitabu na sherh za mashehe wengine, wameizungumziaje nia, wamezungumziaje ikhlas. Kuna faida ambazo nimezipata mule ndani sikuwahi kuzipata. Sasa huu ni ushahidi wa kuonyesha kwamba tunapoingia katika mlango mmoja si kama vile ambavyo tutatoka. Lazima tutaondoka na vitu vya thamani na elimu ya thamani itakayotusaidia katika kufikia malengo ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie elimu tuliyoipata katika babu al-ikhlas wa ihdharu an-niyya iwe katika mizani ya mema yetu siku ya kiyama, lakini muhimu zaidi, ndugu zangu Waislamu, tuweze kuifanyia kazi. Kwa sababu elimu usipoifanyia kazi ina tereza, unaisahau, unaiacha, haina manufaa tena na wewe. Lakini ukijaribu kuifanyia kazi kila mara, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa taufik na hatimaye amali zako zote zingine nazo zinakuwa zina nia na ikhlas. Ndugu zangu, leo tunaingia katika mlango wa pili ambao ni babu tauba, mlango wa kutubia. Na Imam Nawawi alipochagua kwamba mlango wake wa pili uwe ni tauba, kutubu, naye vile vile ilikuwa ni taufiki min Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angeweza kuchagua mlango wote mwingine. Angechagua labda babu sabr, mlango wa kusubiri, akauleta ukawa wa pili, lakini akasema wa pili utakuwa ni babu tauba. Mlango tunaoingia unahusiana na masuala yote yanayohusiana na kutubu. Na ni kwa sababu ameona umuhimu wa ibada hii muhimu kwa Muislamu, nayo ni ibada ya tauba. Ndugu zangu, sisi tuko hapa katika mgongo wa ardhi kwa lengo maalum. Lengo lenyewe ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sikuwaumba wanadamu na majini isipokuwa waweze kuniabudu. Kwa hiyo kama tumesoma babu al-ikhlas ambayo inaingia katika masuala ya ibada, kwamba tuko hapa duniani kufanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, lakini tukumbuke kwamba
Hiyo ni njia inayotupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Ni njia ambayo imejaa mabonde, imejaa miba, imejaa milima, imejaa utelezi, imejaa vishawishi. Kwa hiyo wakati tukienda na hizo ibada, ni lazima tutajikwaa, ni lazima tutakosea, ni lazima tutamuasi Mwenyezi Mungu. Sasa tunafanya nini? Ndio Imam Nawawi akasema aje na babu tauba, ili tuweze kujua tunapokuwa katika njia hiyo tukafanya makosa, basi tunaendelea huku tunasaisha yale makosa. Ndio maana ya babu tauba, mlango wa kutubia. Ndugu zangu Waislamu, tunapozungumzia kutubu au kutubia, kwa lugha nyepesi kabisa ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Arrujuu ila Allah, kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa umefanya makosa. Hiyo ndio maana nyepesi kabisa. Na maana hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kutufahamisha sisi wanadamu tangu pale alivyomuumba baba yetu Adam alayhi salam. Sote tunafahamu kwamba Adam alayhi salam alivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alishampangia kwamba Adam atakwenda ardhini. Alishampangia. Lakini aliweka taratibu zitakazomuingiza Adam katika mafunzo ya sio tu ya kinadharia, ni mafunzo na ya kivitendo vile vile, kuweza kujua ni nani adui yake, kuweza kujitambua yeye ni nani, ana makamilifu gani na ana mapungufu gani, na huko atakapokwenda kufanya hiyo kazi vitu gani ambavyo atakabiliana navyo. Sisi tunafahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka nimjalie ardhini kuwepo na khalifa, kuwepo na kiongozi. Wakasema, ya Allah, unataka kujalia humu ardhini mtu atakayefanya ufisadi, atakayemwaga damu, wakati sisi tunakutakasa usiku na mchana? Mwenyezi Mungu akasema, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua kuliko yale mnayafahamu. Kwa hiyo Allah alishawatangazia viumbe wengine wote kwamba mimi nataka nijalie ardhini khalifa, kiongozi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuumba baba yetu Adam, akamuumba na Hawa, akawaweka katika pepo yake. Na Mwenyezi Mungu anatunukulia anasema, wa qulna ya Adam skun anta wa zawjuka aljanna, tukamwambia yeye Adam, ishi, tulia wewe na mke wako katika bustani, katika pepo hii. Wa kula minha ragadan haythu shi'tuma, kuleni mnachokitaka. Chochote mnachokiona katika matunda, katika nini, katika vyakula, kuleni ruhusa. Wala taqaraba hadhihi shajara, lakini msiusogelee, sio msile, msiusogelee mti huu. Kwa nini? Mkiusogelea fatakuna minadhalimin, mtakuwa miongoni mwa watu waliozidhulumu nafsi zao. Kwa hiyo maelekezo yako wazi, yani hayana mawingu mawingu katikati. Ishini katika pepo hii, katika bustani, kuleni mnachokitaka, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa, mti huu msiusogelee. Mkiusogelea mtakuwa miongoni mwa watu waliodhulumu nafsi zao. Huyu anaambiwa hivi ni Adam, ni baba yetu ambaye ndio sisi tumerithi kila kitu kutoka kwake. Fa azallahu mashaitan, shaitani akawatelezesha, akawaghururisha, akawapotosha. Faazallahu mashaitanu anha, shaitani akawapotosha kutokana na maelekezo yale. Faakhrajahuma mimma kana fihi, akawatoa katika ile bustani waliokuwemo ndani yake. Kwa sababu gani? Alikuja akawalaghai. Mwenyezi Mungu anasema, wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu, Mwenyezi Mungu akasema, haya, shukeni wote, wewe Adam na mke wako, wewe Iblis, shukeni wote ardhini. Ba'dukum li ba'd adu, nyinyi mtakuwa maadui huko mnapokwenda. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, mtaishi katika ardhi, mtapata mahitaji yenu na starehe zenu kwa muda fulani. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, Adam akapokea kutoka kwa Mola wake baadhi ya maneno, akafundishwa baadhi ya maneno. Fataba alaihi,
Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe. Innahu huwa tawwabu rahim. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Aya hii inatufundisha kwanza, Adam baada ya kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala alifundishwa majina ya kila kitu, alipewa elimu yani ya kila kitu. Na baada ya kupewa elimu, malaika wote wakaamrishwa wamsujudie Adam. Wote wakamsujudia isipokuwa Iblisi, Shetani. Siwezi kumsujudia mimi. Umemuumba huyu na udongo, udongo wenyewe unanuka, alafu nimsujudie tena, mimi umeniumba na moto, ana khairum minhu, mimi ni bora kuliko huyu. Mwenyezi Mungu akamfukuza Iblisi katika rehema yake mbele ya Adam. Na Adam anaona na anasikia kwamba Iblisi anafukuzwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Na Iblisi akamuomba Mwenyezi Mungu, "Ee Mwenyezi Mungu, umenifukuza kweli. Lakini naomba unipe muda niishi ardhini ili niwapotoshe hawa wanadamu waliokuwa sababu ya mimi kufukuzwa katika rehema yako." Na Mwenyezi Mungu akasema, "Nimekupa muda na hutowapata isipokuwa wale wanaokufuata wewe, lakini waja wangu hutoweza kuwasogelea." Mazungumzo yote haya Adam anayasikia kati ya Mwenyezi Mungu na Iblis aliyolaaniwa. Halafu akaambiwa, "Sasa Adam, sasa baada ya yote haya wewe na mke wako kaeni peponi." Sawa. Ameshapata elimu, ameona, ameelewa kila kitu. Wamekaa peponi. Yule yule Iblis aliochukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu anamwijia Adam sasa na mke wake. Mwenyezi Mungu anasema, "Fawaswasa ilaihi shaitan." Shaitani akaanza kumtia ushawishi, ulaghai, akaanza kucheza na hisia zake. Qala ya Adam, shaitani anamwambia, "Ewe Adam, hal adulluka ala shajarati al-khuldi?" Je, ni kuonyeshe mti, ukiula huo mti huo unaishi milele. Sawa eh? Ukiula huo mti huo unaishi milele. Mulkin la yabla, na ufalme hauna mwisho, yani hauishi. Sawa eh? Hakuishia hapo tu. Shetani akasema, "Waqasama huma," akaapa kwa Mwenyezi Mungu. Shetani anaapa mbele ya Adam na Hawa, "Inni lakuma la minan nasihin." Mimi kwenu nyinyi nawapa nasaha. Nyinyi yamfahamu. Nyinyi mmewekwa katika bustani hii. Na mmekatazwa kula katika mti ule. Je, ni kufahamishe kwamba ule mti uliokatazwa kula ule ndio mti ambao ukiula kwanza utaishi milele na ufalme wako utakuwa hauishi. Na mimi nawapeni nasaha. Nyinyi ndugu zangu hamjui, mimi na elimu kuliko nyinyi. Huyu anayeambiwa ndo Adam, ndio mimi na wewe, ndio baba yetu. Kipindi ambacho ameshuhudia mazungumzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Iblis, na akashuhudia mpaka Iblis anamuomba Mwenyezi Mungu, "Nipe umri ili niwapotoshe wanadamu." Nimekupa. Anayetoa umri na nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwanadamu ameumbiwa matamanio. Mwanadamu ameumbiwa kusahau. Sio muda mrefu tu amepata maelekezo na ameona kivitendo, lakini leo amekuja shetani kwa njia ya ushawishi na ujanja, akamsahaulisha na akamwambia kuna siri imefichwa, na akampa zile nukta ambazo zitatekenya hisia zake. Sasa mwanadamu anapenda kuishi milele, anapenda ufalme, anapenda katika mti huu kuna vitu hivyo. Sio tu akausogelea ule mti, wakala katika ule mti. Allah akamwambia, "Mmekosea, mmezidhulumu nafsi zenu, shukeni ardhini mkaishi huko, nyinyi kwa nyinyi ni maadui." Tunajifundisha nini? Lakini hapa Mwenyezi Mungu akamnongoneza Adam alayhisalam kwamba ukifanya hivi, omba maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Sema, "Subhanak inni dhalamtu nafsi." Ee Mwenyezi Mungu, mimi nimeidhulumu nafsi yangu. "Wa inni kuntu minadhalimin." Na mimi ni miongoni mwa watu waliozidhulumu nafsi zao. Sema maneno haya. Muombe Mwenyezi Mungu tauba. Fatalaqa Adama min rabbihi kalimat.
Adam akapokea kutoka kwa Mola wake maneno ya kufundishwa aseme nini. Fataba alai. Mwenyezi Mungu alipoyapokea yale maneno akamsamehe. Akasema haya nendeni ardhini lakini huko ni adui. Adam, huyu ni adui wako anayetaka kukupotosha. Nukta ya msingi katika haya tuliyozungumza katika utangulizi ni maneno aliyofundishwa Adam ya kutubia. Kwa pamoja ndugu zangu, tauba. Nukta ya msingi tunaipata hapa kwamba sisi wanadamu ukamilifu wetu upo katika kukosea, sio kupatia. Sisi wanadamu tumeitwa wanadamu kwa sababu ya kusahau na kujisahau. Kwa hiyo ukamilifu wa mwanadamu ni kukosea, hawezi kuwa perfect. Aliye kamili ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asiye muasi Mwenyezi Mungu ni malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maadamu wewe umeitwa ibnu Adam, ni mtoto wa Adam huyu tuliyomuelezea kisa chake, ni lazima utakosea. Na ukikosea hakuna njia zaidi ya njia aliyoelekezwa baba yetu, kwamba ukifanya makosa tubu kwa Mwenyezi Mungu. Rudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwambie Mwenyezi Mungu, hakika mimi nimekuwa ni miongoni mwa watu waliozidhulumu nafsi zao. Usiponisamehe madhambi yangu, nitakuwa miongoni mwa watu waliokula hasara. Tuko pamoja ndugu zangu. Babu tauba, mlango wa kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Nawawi anasema, qala al-ulama, wamesema wanachuoni wetu wa Kiislamu, at-taubatu wajiba min kulli dhanbin. Tauba ni wajibu, sio khiari. Kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kutubia kwa Mwenyezi Mungu ni wajiba, ni jambo la wajibu, ni lazima, halina khiari ndani yake. Na min kulli dhanbin, kwa dhambi yoyote utakayoifanya. Yaani usichague dhambi, dhambi yoyote maadamu ni dhambi, tauba ni wajibu kwako kuifanya. Kwa hiyo tauba ni lazima na ni wajibu kama ilivyokuwa swala. Sema swala tano ni wajibu, ni faradhi. Tauba ni wajibu, faradhi kwetu sisi. Kama unavyoswali ndio unavyotakiwa uwe unatubia katika makosa unayoyafanya. Ndugu zangu, tauba ni neno ambalo limetajwa mara nyingi sana katika Qur'an. Neno tauba peke yake limetajwa mara 88 kwenye Qur'an. 88. Ni idadi kubwa sana. Yaani at-tauba peke yake mara 88 kuonyesha umuhimu wa ibada hii ya tauba kwetu sisi Waislamu. Lakini neno maghfira ambalo linahusiana na tauba, kutubu na kusamehewa, maghfira, limetajwa mara 141 katika Qur'an. Kwa jumla tauba na maghfira, yani msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya kitabu chetu cha Qur'an imetajwa mara 229. Maana wanachuoni wanasema kila unavyosoma Qur'an, peji ya kwanza, peji ya pili, lazima utakutana na neno tauba, lazima utakutana na neno maghfira, kutokana na umuhimu wake kwetu sisi, kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hatuna mlango mwingine wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa mlango wa tauba. Hatuna njia nyingine ya kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumomba msamaha isipokuwa kupitia mlango wa tauba. Hakuna njia nyingine. Mlango pekee. Huwezi kumomba mwanadamu mwenzako, ukaomba sukamo, ukaomba mitume, ukaomba nani, njia ya Mwenyezi Mungu peke yake kwa makosa tunayofanya. Kuna kisa kimoja cha mmoja miongoni mwa masalafu salih wa jamii waliotangulia. Alikuwa katika moja ya miji, amekaa nje ya msikiti. Nyumba ilikuwa mbele ya msikiti, sehemu ambayo alikuwa amekaa yeye. Mara akashuhudia kuna mtoto mdogo, mlango umefunguliwa, akasukumwa nje. Alafu mlango ukafungwa. Yule mtoto ametoka kwa hasira. Maana ni mzazi wake, mama yake amegombana naye kule ndani, kamtoa. Fungua mlango, kamsukumia nje, afukafunga mlango. Basi yule mwanachuoni akawa amepata nafasi ya kujiburudisha na matukio yale, aone kitachotokea. Yule mtoto kaenda akazunguka, akacheza, akazunguka huko. Lakini mwisho wa siku akarudi kwenye mlango wa kwao. Akagonga mlango,
funguliwi. Akagonga, funguliwi. Akalia, akajigaragaza, akafanya kila kitu, mlango hujafunguliwa. Mpaka usingizi ukampitia nje ya mlango. Mwanachuoni anaangalia tu. Mara mlango ukafunguliwa, akatoka mama yule mtoto, na kwa uchungu kabisa akamshika, akambeba, akamkumbatia mtoto wake, na akaanza kumbusu na akaingia naye ndani. Tukio lile likamfanya huyu mwanachuoni alie sana, na akaandika kwamba alichokiona ndicho ambacho sisi tunatakiwa tukifanye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunafanya kila aina ya maasi, zina, riba, dhulma. Taja mwenyewe unayakumbuka. Vitu ambavyo vinakufukuza katika rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi na wewe ndugu yangu Muislamu hatuna mlango mwingine wa kwenda isipokuwa mlango wa Mwenyezi Mungu. Tukamgongee. Tulie nje ya mlango. Ya Allah, hakuna sehemu tunaweza tukaenda. Wewe ndio Mola wetu uliyetuumba. Sisi ni wadhaifu. Tumekukosea. Allah atakufungulia mlango. Allah atakukaribisha. Allah atakukumbatia. Allah atakupona. Allah atakuonyesha njia. Lakini ukiwa na kibri, kama yule mtoto angekuwa na kibri angesema madam nimetimuliwa na mama, hanioni tena. Kweli asingemuona tena. Lakini alijua kwamba hakuna njia nyingine isipokuwa kurudi kwa mzazi wangu. Ana mapenzi makubwa kwangu mimi. Na hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mapenzi makubwa sana kwetu sisi. Na Mwenyezi Mungu anafurahi kwa tauba ya mja wake, furaha kubwa zaidi. Tutakuja kuona huko mbele baadhi ya hadithi ambazo Imam Nawawi amezileta. Mja anapotubia akisema ya Allah, mimi natubia kwako madhambi haya, Mwenyezi Mungu anafurahi kupita kiasi kwamba mja wangu ametubu, ameelewa mimi nipo, amenilia madhambi yake, ametubia kwangu. Hatuna mlango mwingine wa kwenda ndugu zangu Waislamu isipokuwa katika mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumgongee, tumlilie, iwe katika swala za usiku, simama, amka, muombe Mwenyezi Mungu. Dakika 5, 10, 15, leta istighfar. Kumbuka madhambi yako. Mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukubalia toba yako. Ndugu zangu, atauba wajiba. Tauba ni wajib kwa kila Muislamu. Fa in kanat al-ma'siyah baina al-'abdi wa baina Allah la tata'allaq bi haqqi adami falaha thalathatun shurut. Ikiwa maasiya ambayo mimi na wewe tumeyafanya ni baina ya sisi, baina al-'abd wa baina Allah, ni baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu, ni maasiya tumemuasi moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hazihusiani, yale maasiya tuliyofanya hayahusiani na haki ya mwanadamu mwenzetu, basi tauba yake ina sharti tatu kwa mujibu wa kauli za Imam An-Nawawi. Sharti la kwanza, an yuqli'a 'anil maasiya. Ukitaka tauba yako ikubaliwe kwa makosa uliyoyafanya, lakini makosa hayo umemfanyia Mwenyezi Mungu, sawa eh, hujamfanyia binadamu mwenzako, umemfanyia Mwenyezi Mungu. Unaweza kwa ikatatiza kwamba inakuwaje sasa, je, nikimfanyia mwanadamu mwenzangu manake Mwenyezi Mungu aniandikie madhambi? La, madhambi amali zimegawanyika katika maeneo matatu. Kuna makosa mtu anaifanyia nafsi yake, kuna makosa mtu anamfanyia mwingine mwanadamu mwenzake, kuna makosa ambaye anamfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Sasa yale ambayo umeyafanyia nafsi yako ndio ambayo umemfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharti zake tatu. Ya kwanza, an yaqli'a 'anil ma'siya, ni kujingoa na yale maasiya uliyoyafanya. Katika Kiarabu al-qal' ni kujingoa. Ili tauba yako iweze kukubalika, sharti la kwanza ujingoe na maasi. Ala sabili mithal, mathalan, chukulie sema makosa madogo madogo lakini yameenea kwenye jamii yetu. Makosa haya yatatuingiza wanaume wengi motoni,
Tumombe Mwenyezi Mungu atukinge. Kuinamisha macho chini. Wengi sana tunashindwa. Na dunia yetu tunajua jinsi ilivyojaa, watu wanavaa mavazi ya kila aina, mtu anatoka nyumbani kwake lengo tu yani hawezi kukufanya umwangalie. Kwa hiyo Lemba anavyotaka yeye, anavyojua yeye, nguo anazovaa anazifahamu yeye mwenyewe. Sasa wengi wanafelifeli katika maeneo haya. Sawa eh? Na Mwenyezi Mungu ametuamrisha kule waghudhu min absarikum. Anaambia wanaume wa Kiislamu, inamisheni macho yenu chini. Siangalie vitu ambavyo Allah ameviharamisha. Lakini mtu anaangalia kwa bahati mbaya pa. Alafu tena unarudisha mara ya pili ili uendeleze kile nilichokiona ni sahihi au sawa eh? Sasa hii ya mara ya pili unairudisha hii ndio maasi. Ile ya mara ya kwanza jicho linapazia. Tumeelewana? Makwezi kwa kipofu natembea tu hivi, lazima utaona. Sasa ukishaona sasa pale kuna hatari pale, unarudisha huko basi. Lakini ukisema ngoja niibie kidogo hivi, tayari ushaingia kwenye maasi. Sasa wengi tunarudia sana. Kosa ni maasi baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi katika simu zetu za mkononi, subhanallah, kuna kila aina ya majanga ndugu zangu. Yaani ukiingia katika mitandao ya kijamii utafikiri watu wametumwa yani kutuma zile picha za uchi. Yaani haipiti yani kila unapopita lazima itapita picha ya aina hiyo. Mpaka kimekuwa kitu cha kawaida kwa wale wanaotumia simu janja hizi. Anapita tu haraka haraka lakini anaangalia. Sasa kidogo kidogo inakupelekea kuanza kuwa na mazoea kuangalia angalia kidogo na kurudisha kidogo na peleka peleka kidogo hivi na nini. Tumeelewana eh? Haya ni maasi. Huu ni mfano. Sasa utajingoa vipi na maasi hayo? Kutoangalia, sawa eh? Kabisa yani. Kujingoa na maasi maana yake ni kuweka msimamo na azma kwamba mimi macho yangu hayataangalia yale ambayo Allah ameharamisha isipokuwa yale ambayo sina budi nayo, yani imejitokeza yani. Tuko pamoja ndugu zangu wa Islam. Eh? Maana yule mwanangu anaingia benki ndaangalia chini tu hivi. Anambia bwana naomba cheki yangu hii hapa, usinifanyie hivi na hivi na hivi. Dada kavaa anavojua yeye mwenyewe kila kitu kiko nje, sawa eh? Yaani utakuwa ni ngumu kufanya muamala wa aina hiyo. Tumeelewa ndugu zangu, lakini unajitahidi kadri ya uwezo wako kutomwasi Mwenyezi Mungu katika hilo. Kama ni simu zetu za mkononi, kama unaona unashindwa, basi tafuta simu ya tochi. Usio nataka mawasiliano tu. Hiyo ndio kujingoa na maasi. Sasa mimi nafsi yangu dhaifu bwana. Kila nikifungua hivi nikiona picha lazima niangalie. Sasa jingoe kwenye maasi. Wewe unasema astaghfirullah astaghfirullah. Alafu naangalia tena astaghfirullah. Mwenyezi Mungu apendi. Sawa eh? Mwenyezi Mungu atusamee bwana. Yaani hapo unamcheza shere Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima uwe na msimamo. Lazima uwe na msimamo. Kwamba hili ni dhambi, mfano huo mdogo tu. Lakini chukulia mfano huo katika maasi mengi ambayo tunayafanya. Al-iqlaa, kujingoa kutokana na yale maasi. Kuweka azma kabisa. Wewe lengo lako ni kuweka azma. Taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumeelewa ndugu zangu. Na kama tulivyosema Mwenyezi Mungu anaangalia yaliomo katika nini? Fi qulubikum, yaliomo katika nyoyo zenu. Wewe ukishaweka azma hiyo, lakini vikatokea vishawishi vingine, yakatokea mambo ambayo yanakufanya ushindwe. Tumeelewana? Allah anajua nia yako ikoje. Lakini usiseme haiwezekani bwana katika mazingira tulionayo haya, haiwezekani bwana dunia sasa hivi. Utakuwa mwenyewe unajiwekea, unajihalalishia kuendelea kufanya maasi, kitu ambacho kitakufanya kikuzuie kukubaliwa toba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inawezekana tukaona ni vitu vidogo, lakini tujingoe kutokana na hayo maasi. Kwa hiyo sharti la mwanzo la kukubaliwa tauba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika madhambi tunayofanya ni mtu kujingoa kutokana na yale maasi ambayo ameyafanya. Kutafuta njia ya kuachana nayo kabisa yale maasi. Hii ni njia ya kwanza ya kukubaliwa tauba na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharti la pili, tumesema masharti yako mangapi ndugu zangu? Matatu. La kwanza ilikuwa kujingoa kutokana na maasi. La pili, an yandama ala fi'liha. Huyu mtu aliyofanya mambo haya ajute ndani ya nafsi yake kwamba subhanallah, hey Mwenyezi Mungu nisamehe, nimefanya kitu kibaya sana. Yaani ajute ndani ya nafsi yake. Kuwe kuna kujilaumu kwamba kwa nini nimefanya lile jambo. Awe dhamira yake iko hai kwamba nimemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akose raha. Kwa nini nimefanya hichi kitu? Kwa nini nimefanya haya maasi? Akihisi kwamba anakosa raha katika yale maasi aliyofanya, hii ni dalili ya kukubaliwa tauba yake. Kwa sababu amemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Unapokuwa umemudhi Mwenyezi Mungu aliyokuumba, lazima ukose raha. Kwa nini muudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jambo ambalo amenikatalia, ameniharamisha, amenizuia, lakini mimi nimelifanya? Najuta kwa nini nimelifanya lile jambo. Lakini kama unahisi raha ndugu yangu kwa maasi uliyofanya, dalili kwamba tauba yako ikubaliki. Ah, bwana, enzi za zamani bwana. Kwa tunaenjoy. Subhanallah. Mmoja mtu mzima kabisa anazungumza anasema jana sasa hivi bwana nimekosa raha bwana. Enzetu sisi kule ujana wetu ilikuwa hakuna HIV kule. Sawa eh? Ilikuwa hakuna HIV yani ukimwi. Yaani kwa maana sisi tulienjoy sana wakati ule, ilikuwa tunafanya machafu hatuogopi kitu chochote. Nyinyi safari yani vijana sasa hivi mnapata shida. Sasa mtu anazungumza maneno haya kwa maana ya kwamba anaona alikuwa na enjoy, yani hajajuta kwamba ujana wake alifanya zinaa. Anawasikitikia vijana wa sasa hivi wanashindwa kufanya zinaa kwa amani, yani watakufa. Sasa huko ni kutojutia makosa. Na mara nyingine tunatamka maneno kama haya bila kujua, lakini ukweli ni kwamba tunaonyesha kwamba tunaenjoy madhambi tunayofanya. Ukifanya dhambi usionyeshe umeenjoy, yani onyesha masikitiko na hata kutotaja yale madhambi uliyofanya, kwa sababu yanakukera ndani ya nafsi yako. Hii ni dalili kwamba tauba ukileta inakubalika kwa sababu umejutia kile ambacho umekifanya. Sharti la tatu, an ya'zima an la ya'uda ilaiha abadan. Ni mtu kuazimia kwamba hatorudia kulifanya lile kosa alolifanya milele. Kuazimia. Sawa? Sasa kuna tofauti ya kuazimia na kushindwa kutekeleza. Hivi ni vitu vili tofauti. Unaweza ukaazimia kwamba hili kosa nilolifanya sintolirudia tena, Mwenyezi Mungu nisamehe, na dhamira yako ikawa kweli kabisa. Lakini ukafika mbele, shetani akakutelezesha tena kwa mara nyingine. Sawa eh? Haina maana ulikuwa muongo, la, umetereza tena. Tubu tena. Tuko pamoja. Tubu tena, lakini ni ile nia ya kwako. Huwezi kusema kwamba nitafika sehemu nimeazimia sintorudia tena kuyatenda, ina maana kuna utafika sehemu utakuwa malaika sasa. Yote uliyoyatubia hutoyafanya tena. Sio kweli. Kibinadamu ni lazima utayarudia, utayakosea kwa njia nyingine, labda kwa njia ndogo kidogo kuliko ile ya mwanzo, lakini bado utakosea. Lakini wewe weka ndani ya nafsi yako na dhamira yako kwamba haya makosa, madhambi nilomfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala, naweka nia na azma sintoyarudia kuyafanya abadan. Mwenyezi Mungu nisaidie. Na kumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe taufiki ya kukusaidia kutoweza kuyarudia kuyafanya tena. Haya ndugu zangu masharti matatu ya kukubaliwa tauba baina ya nani na nani? Ya mja na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu anapofanya madhambi, yale madhambi yakawa ni baina yake yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tauba kwake ni wajibu ailete. Na ili tauba iweze kukubaliwa na Mwenyezi Mungu ni lazima iwe na masharti matatu. Ajing'oe kutokana na yale madhambi, sinto yani ajiondoe kabisa, hiyo ya kwanza. Lakini la pili tumesema nini? Ajutie ndani ya nafsi yake, kwa nini nilifanya. Na la tatu azimie kwamba hatorudia abadan. Lakini yule ambaye anaweka mazingira ya kurudia kosa, maana anajidanganya yeye, hamdanganyi nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wako wengi katika miezi inayokuja hii. Ha, mwezi wa tauba umekuja jamani. Sawa eh? Kaka mwezi wa tauba umekuja, anamwambia kimada wake, tafadhali bwana. Ikifika tu mwezi ule wa 28, 20 ngapi, Shaaban, naomba fungashe virago vyako uende zako kwenu. Alafu usinipigie simu kabisa, mimi niko kwenye ibada bana. Sawa. Lakini ile idi tu ya pili ya tatu tutasherekea pamoja. Sasa hii ni tauba hii. Hii sio tauba ndugu zangu. Huu ni kumcheza shere Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ziko nyingi za aina hii. Na watu wengi wanafanya hivi kutokuwa na elimu za dini, na ndio maana kuna umuhimu wa kuhudhuria katika darasa kama hizi. Tukaelewa wanachuoni wetu wanasemaje kuhusiana na tauba. Nini maana ya tauba? Tauba inakubaliwa kwa masharti yapi? Ili mtu aelewe na aweze kujeka katika mazingira ya kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tauba ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifundisha. Ndugu zangu, ukifanya dhambi, dhambi yote, sio tunafanya madhambi. Lakini wanachuoni wanasema ukifanya dhambi,
usifanye mambo matano. Kwa sababu haya mambo matano ni makubwa kuliko dhambi yenyewe. Sawa, tunafanya madhambi yote. Lakini ukifanya dhambi, usifanye mambo haya matano. Haya nayazungumza hapa kwenye kitabu kwa wale wanafuatilia kitabu cha Riyadhus Salihin, hizi ni sharh lakini shekhe kule nadhani anacho kitabu. Jambo la kwanza, la tusir, usikazanie kufanya makosa. Mfanya kosa lakini usiwe kinganganizi wa kufanya yale makosa. La tusir. Umeambiwa mathalan kuangalia muziki, kusikiliza hii muziki ya sasa hivi labda ni haramu. Akasema ah, mimi siwezi kuacha, naendelea tu. Hiyo ni israr, yani kulazimisha kuendelea kufanya maasi. Hilo ni kosa kubwa sana. Ukalazimisha maasi kwako iwe ni halali na kwamba huwezi kuiacha. Hili ni kosa kuliko kosa lenyewe ambalo unalifanya. Kwa hiyo tafuta udhuru mwingine. Sawa, niombeeni dua ndugu zangu. Allah niondoshe katika hii hali. Bora hata useme hivyo, sawa, tukiacha nahisi kwamba kweli uko kwenye matatizo, tuendelee kumwombea dua. Sawa, wengine wanahalalisha sigara. Anakazania kabisa. Kuna bana, leta aya, leta hadithi, sawa. Kinafahamika na madhara, maulama wameshasema ni haramu. Kwa nini una insist kwamba hichi ili jambo sio halal, sio haramu? Unafanya kosa kubwa zaidi. Hiyo kwanza, la tusir. Ya pili, la tasur, usifurahishwe na makosa unayofanya. Lile tulizungumza mwanzo. Kama unafurahishwa na ukifurahishwa na jambo, maana utawahadithia na watu wengine, utawaelezea uzuri wa jambo lenyewe ulilofanya. Na hili ni kosa kubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi mashuhuri, kullu ummatin muafa, umma wangu wote watasamehewa kwa madhambi yao waliyofanya, illa almujahirin, isipokuwa wale ambao wanadhihirisha madhambi. Sawa, yani wanadhihirisha kwa kuzungumza. Wa inna min aljihar, na katika kudhihirisha, an ya'mala ar-rajulu bil-layli amalan, ni mtu usiku akafanya mambo yake ya maasi, thumma yusbihu, kisha anaamka asubuhi, wa qad satarahu Allah ta'ala, Mwenyezi Mungu amemsitiri usiku na makosa aliyofanya. Fayaqul, anawaambia watu, amiltu al-bariha kadha wa kadha, jana shekhe, acha bana, nilifanya moja mbili jana, ilikuwa sio siku ya kawaida katika maisha yangu. Anawaelezea watu zina alofanya, wanawake wangapi aliokutana nao, sawa, anaonyesha kwamba anajisifia wakati amefanya makosa, Mwenyezi Mungu amemstiri, alikuwa arudi kwa Mwenyezi Mungu atubu amlilie, lakini sasa hivi anayazungumzia watu waweze kuyaelewa. Haya ni madhambi makubwa sana, kufurahia makosa ambayo umeyafanya. Waqad bata yasturuhu rabbu, amelala Mwenyezi Mungu anamstiri, wa yusbihu yakshifu sitra Allah anhu, anaamka asubuhi anajidhalilisha, anatembea uchi, anaondoa stara ya Mwenyezi Mungu kwake yeye. Hii ni moja katika madhambi makubwa sana. Kwa ndugu zangu, tusifurahie haya madhambi. Upande wa kina mama, kusema kweli tunazungumza nao sana, hasa katika wakati wa maharusi. Wana kitu ile israr ya maasiya na kufurahishwa na maasiya. Anakuambia tu shekhe, tuacheni hata siku moja tu tumwasi Mwenyezi Mungu. Wazi wazi hivi. Anambia lakini jamani, haram. Sawa. Marusha roho kwenye siku ya ibada, kweli kufurahia, natakiwa kufurahia harusi za Kiislamu, haijakatazwa. Kuna maelekezo yaliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio mchanganyiko wanawake na wanaume, wanashana, sio wanafanya nini. Bi harusi naye anacheza mbele pale, mara alishwe keki, yaani kifua chake chote kiko nje, wanaume wamejazana, wanapiga naye mapicha, sio na nini. Ukifika kwa kiongozi wa dini ukamwambia jamani haifasa, shekhe tuachieni leo. Sawa eh? Tuachieni, nyi ondokeni, mmeshamaliza, mmefunga ndoa, ondokeni na misheni macho chini. Tuachieni leo sisi tustarehe harusi ya binti yetu. Sawa, hiyo ni israr sheikh ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wazi wazi kabisa. Kwa hiyo vitu kama hivi ndugu zangu ni makosa kuliko kosa lenyewe ulilofanya. Jambo la nne ambalo hatutakiwi kulifanya, tunasema kuna mambo mangapi ndugu zangu? Matano. Tushazungumza mawili.
bado la tatu. La tatu ni la tujahir, usionyeshe maasi yako hadharani. La tad'u ila al-ma'siyah, la nne usilinganie watu kufanya maasi. Yaani usio shetani wa kibinadamu. Wewe unafanya maasi lakini huridhiki kuyafanya peke yako, unataka sasa ubebe na wengine nao muende mkafanye yale maasi. Na hii ndugu zangu imekithiri. Hili ni kosa kubwa sana. Unachukua nafasi ya shetani kuwapotosha waumini wenzako kwa sababu wewe unafanya maasi unataka na wao wafanye. Hili ni kosa ambalo mara nyingi sana linafanywa na mara nyingi sana linafanywa na vijana. Vijana wengi waliohojiwa wanaotumia madawa ya kulevya, asilimia zaidi ya 75 wanasema wameingizwa katika madawa ya kulevya na marafiki zao walioanza kufanya hizo shughuli. Kwa sababu katika group wewe buvuta kidogo bwana. Wewe mwanamume gani bwana? Jawahi kuvuta hata siku moja bangi? Jaribu tu, mara moja tu. Wanamshawisha na piga pafu moja pale. Mara mapafu matatu, manne, matano. Mara sasa hivi sio tu anavuta bangi, anatafuna kabisa bangi sasa. Akiulizwa ni wenzake wamemshawishi. Shetani wa kibinadamu. Ni jambo baya sana. Kwa hiyo kutowalingania watu wengine katika maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jambo la tano la mwisho, la tastasghir. Usidharau dhambi. Usidharau dhambi. Kuna watu unaambia shekhe, vipi bwana kuhusu swala shekhe? Naona mzito sana. Akamwambia shekhe, afadhali mimi naswali Ijumaa mpaka Ijumaa. Wengine waswali kabisa. Yaani sasa yeye anaona kwamba ile kutoswali swala tano kuswali Ijumaa ni bora yeye kuliko wengine. Yaani anakuletea kwamba alichokifanya yeye ni kidogo zaidi. Ugawa mwanamke wa Kiislamu bwana, dada, kwani usijistiri? Utapendeza, utamridhisha Mwenyezi Mungu. Sasa afadhali hata mimi hivi nimevaa hivi. Kuna wengine wanatembea na vimini kabisa. Yaani wao wameniona mimi tu. Sasa anaona kwamba alichokifanya yeye kidogo sana, analinganisha na madhambi makubwa. Haitakiwi. La tastasghir almahsia. Usifanye dogo mahsia ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa. Katika hadithi iliyopokewa na Sa'd ibn Sa'id, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iyyakum wa muhaqqirati dhunub. Jiepusheni sana na yale madhambi mnayoyadharau. Jiepusheni sana. Hayo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jiepusheni na madhambi mnayoyadharau. Fa innama mathalu muhaqqirati dhunub, mfano wa madhambi haya mnayoyadharau, kamathali qaumin nazalu bi batni wadin, ni mfano wa watu wameshuka, walikuwa wanasafiri, wamefika katika bonde moja, wakakaa wanataka wapike chakula chao. Fajaa dhabi udin, huyu akaleta kuni, huyu akaleta kijiti, huyu sio akaleta kitu gani, kila mtu akaleta kitu chake pale. Hatta andaju bihi khubzahum, wakakusanya zile kuni wakaziwasha mpaka wakafanikiwa kuoka mkate wao. Wa inna min muhaqqirati dhunub mata yu'khadhu biha sahibuha tuhliku. Haya madhambi madogo haya yakimcontrol mtu yanamwangamiza. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha kwamba madhambi madogo madogo haya unaoyadharau ndio yanayojikusanya yakatengeneza moto wa jahannam, yakaleta madhambi makubwa. Leo unaliachia, kesho unaliachia, kesho kutwa unaliachia, hatimaye dhambi inakuwa kubwa. Unadharau madhambi madogo madogo. Kama tulivyosema katika simu ya mkononi. Naangalia, unasikia watu wamezungumzia nini, unarudia mara pili kuiangalia, mara ya tatu unaangalia dakika tano, siku nyingine unaingia kabisa kwenye YouTube yake unaiangalia. Mwisho imeanzia kidogo kidogo, imekuchota mpaka umekuja hata imekuwa ni dhambi kubwa kabisa. Kwa sababu gani? Umeanza kidogo kidogo. Kwa hiyo dhambi dogo usidharau, kwa sababu mwisho wake linakupelekea katika kufanya madhambi yaliyokuwa makubwa. Imam Nawawi anasema fa in fuqida ahadu thalatha lam tasih taubatuhu. Ikikosekana moja katika masharti yale matatu tuliyozungumza, tauba ya mje inafanya nini? Haikubaliki, haikubaliwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na naweza kukumbuka mambo matatu tuliyozungumza. Naam, la kwanza kujing'oa na maasi, ya pili kujuta kufanya yale makosa, la tatu kuazimia kutorudia kufanya abadan milele. Sawa? Imam Nawawi anasema in fuqida, ikikosekana ahadu thalatha, moja katika hizi tatu hizi, lam tasih taubatu, tauba yako haiswi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunazungumzia jamani babu atauba, mlango wa kutubia kwa makosa tunayemfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa yale makosa ambayo tunamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili toba zetu zikubaliwe, haya masharti matatu muhimu tuyahifadhi katika kina cha mioyo yetu. Usiseme tu ndugu yangu astaghfirullah. Sawa, ukisema hapa tayari nimeastaghfirullah 100 bwana. Lakini yale maasi yako vile vile huyajutii, hujaamua kujing'oa katika maasi, hujaweka ahadi ya kutoyarudia tena. Sasa una maana kama vile unamcheza shere Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah inakuja baada ya kutimiza haya. Unajikumbusha sasa mimi nilishatubu kwa Mwenyezi Mungu. Kutoka pale ukienda sokoni kwako kwenye biashara, tayari unakumbuka yale ambayo uliyatubia, unakwenda naye kihalali. Ukienda katika sehemu ya nyumbani kwako na maeneo mengine, unakuwa tayari unatawaliwa na zile masharti matatu ambayo yanakuunganisha baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja ndugu zangu? Naam ndugu zangu Islam. Kwa leo tutaishia hapo. Na tumezungumzia masharti matatu, nini maana ya tauba, asili ya tauba. Lakini tukazungumzia vile vile masharti ya tauba kwa yale makosa ambayo ni baina yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukasema ili iweze tauba ziweze kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima zitimize masharti matatu ambazo tumezielezea kwa urefu. Itabakia sharti la tauba kwa kosa ambalo umemfanyia mwanadamu mwenzako, ni tofauti kabisa. Na ni gumu zaidi kuliko haya tuliyozungumza. Sasa inshallah Allah akitujalia katika darasa inayokuja tutaangalia jinsi gani unaweza kutubia kwa makosa uliyomfanyia mwenzako. Makosa gani? Maasi yote uliyomfanyia mwenzako. Iwe ni kumsengenya, kumchafulia jina lake, kumuibia, kumdhulumu. Sawa? Kitu kinahusiana na haki ya mwenzako. Huu ni mlango mpana, inshallah Allah akitujalia darasa inayokuja tutaizungumzia. Leo tuishie hapo ili tuwape fursa, mara nyingi watu wanawanyima nafasi ya maswali, michango, tuweze kupata michango kutoka kwenu na maswali katika mada hii ya leo inshallah, au mada iliyopita katika mlango wa al-ikhlas wa ihdharun niyya. Karibuni sana.